Location of Soweto East residents to these flats was met with a lot of excitement. Most of them saw it as a step from a lower level of life to a much advanced level of life. Jina langu naitwa Simon Kamara. Imeaffect hapa. Sasa unajua kule tulikuwa Kibera tunatumia fare kama 20 bob ikiwa juu. Na huku inabidi jioni mpaka utumie 40. Unless usubuhi urauke uende na train utapata bei. Mimi ni kwa Magdalene. Nimeishi hapa tangu last year mwezi wa 9. Mimi nilifurahi sababu unajua life ya huku iko quite different compared to life ya Kibera. Kwa vitu mingi tu sana. Shabu iko juu, hata vitu zote, hata sukuma ile inanuliwa huko ya pesa kidogo, napata hapa sukuma bei imepanda. Kwa mfano, hapa nyumba zetu ziko na maji, si kama Kibera ambapo utahitaji kuchota maji mbali. Kwa hivyo hapa unapata uko na maji, kama ni kufua, kufanya usafi kwa nyumba ni kazi rahisi. Tena, ni nyumba yenye iko, tuseme kwa mfano, ni nyumba yenye iko self-contained, ambapo hauna mtu wa kukupigia kelele kama unajua nyumba za Kibera zimeshikana tu hivi. Sasa unapata jirani yako akiongea ama kama anabishana huko unamsikia. Lakini hapa at least ukiingia kwako ukifunga milango uko tu comfortable. Na students huwa tunasoma bila shida. Hakuna kelele yote. Sasa hao wanajisikia kama sisi tulikuja mahali pazuri. Lakini kuna shida kidogo kidogo zile tunaona kama tangu tutoke huko saini miezi 7 tumeona stima. Okay, kwa majina mponika huko. Sasa mimi ni mmoja wale walitoka ile side wakiletwa hapa. Na kodi kamili sasa tumekaa hapa. It was just from November to now. Nimeona, yani, abiyo kwanza, saizi kama mimi niko kwa hizi maroon zote. Eh? Alafu, tuseme, mambo ya hizi kama hizi mativi, hizi water, ungekuwa nazo huko. Ndiyo first security. Eh? Alafu, kitu ya pili, naona stima, iko, maji iko throughout, sijaona shida yote, lakini, naendelea kuona tu improvement. At least naweza kuona maendeleo zingine. Ni bidii tu ndio inatakikana. Lakini otherwise. Ukiona kweli tuko na maisha mazuri. Lakini sasa expenditure iko juu. Sio ile tulikuwa tunatumia tukiwa kishuma. But yule mtu unaangalia sasa na unaenda unapata hiyo maisha. Huku nyumba ndio tulipata mzuri. Lakini Kibera ndio tunamwanga hizo kila kitu. Lakini unazipata saa zile unaenda. They not only carried their families with them, but they also brought along their habits, like this dump site we found here, and the culture of growing kales on sacks. Hiyo ni affairs ya ministry of housing. Sasa, kuna madrums wanawekanga. Kwa kila block kuna drums. Sasa naonanga wanachukua Monday, Wednesday, na Friday. Kama jana walichukua. Sasa hizi unaweka takataka kwa hizo madrums. Sasa kazi yao ni kukuja kuchukua na kuokota zile watoto wameangusha chini. Hata kuna wenye walifaa wakuje, lakini kwao kulingana na maoni yao hawakupendelea kuja kwa sababu tofauti tofauti. Wengine wakaona pengine nyumba ni expensive kulipa. Ujio kuna walikuwa wanaishi nyumba cheaper than this. Alafu wao kwao walihisia tu walikosa chance, lakini wao hawakujisikia. Alafu kuna wale marafiki ambao tulikuwa close, lakini wao walikuwa wanaishi. Tuseme mahali walikuwa wanaishi hawakupata chance. Ano kuna at least improvement. Why? Kwa sababu unaona huko mtu kama mimi nilikuwa nalipa 1200. Alafu stima unalipa 300. Na ile stima sio stima unaweza tegemea. Ni ile za zingine ukishika tu mabati hivi unasikia shock. Alafu apart from that sio 1500. Kwa hiyo 1500 maji per day nilikuwa naweza tumia
tuseme ya 30 bob. Kwa sababu wanataka kufua, wanataka kuoga, vitu mingi. Sasa tuseme hiyo utumie 30 bob on top. Hiyo unajua mwezi bado. Hiyo tuseme 300 per day. In a month is 900. Plus that 12, plus that 15. See 20 something. Choo bado. Kwa sababu choo ni lazima ulipe ndio. Hapa hivi iko juu compared to venye tulikuwa tunalipa Kibera, sababu Kibera tulikuwa tunalipa room moja. Room moja tulikuwa tunalipa 800 hapana. Pamoja sana stima, sasa room moja ilikuwa sijui ni 700 pamoja na stima. Sasa tulikuwa na room tatu. Huko ilikuwa 2100. Na hapa room tatu ni 3000. Sioni ikiwa juu sababu kama ni vegetable vendors wako hapa nje wanauza the same na huko venye tuko tunanunua. Nyama ni the same bei. Alafu yani matumizi they are ni kama tu the same. Ndio kwanza walitutoa mwezi wa 10 tuseme. 10-11. Kuja huko. Hiyo inapata kama watoto wa kushule. For all that time, from mwezi wa 10 mpaka December, hawakuenda shule mpaka January. Tena January unajua kutafuta shule imekuwa very hard.